Lakini pia Haji Manara amekamilisha taratibu zote. Ameshaenda nyumbani kutoa mahali. Kwa hiyo tarehe 18 tutakuwa na engagement. Wewe mjuku wangu Zaiylissa umepoa. Doto, doto. Tunawakaribisha wote waandishi wa habari. Alafu inshaallah baada ya kukamilisha hiyo engagement hiyo tarehe 18 pia tutampa nafasi ya yeye kupanga siku ya ndoa. Inshaallah ndoa atapanga yeye na hiyo siku atakayopanga ndio itakuwa ndio siku ya ndoa. Kwa hiyo Haji Manara hana mbambamba. Amekamilika. Wewe mjuku wangu Zaiylissa umepoa. Twiga kabisa, twiga mwenyewe. Kula la kwa baba. Baba ana shida. Waandishi wa habari mmesikia? Kwa hiyo engagement tarehe 18. Hatuna mbambamba. Watoto wa mwakizi mkazi na hapa ipo. Haji Manara. Ah, babu umepoa babu. Mtoto kula la twiga wangu mjuku wangu Zaiylissa. Twiga mwenda pole. Mtoto mrefu futi 6. Mpe mzee la doto, mpe mzee la. Waandishi wa habari mmesikia? Eh? Itikieni nyie. Huyu ndo anawapa maisha huyu. Haji Manara ndo anawapa maisha. Doto tulia doto. Sio mnakaa hapo amewapangieni nyie nyumba nyie. Utajiri wewe. Mtoto wa mjini Haji Manara tajiri kabisa. Babu umepoa. Mjukuu wangu Zaiylissa. Naomba umpende mzee. Mzee amehangaika na vijana sasa hivi naomba umpende. Eh? Watu wa makizi mkazi na hapa ipo. Sio unanielewa vizuri eh? Eh, mimi ndo doto magari influencer. Yende. Watu wa makizi mkazi na hapa ipo. Sio unanielewa vizuri eh? Mimi ndo doto magari influencer. Yani atakaye kusumbua yoyote yule atakaye kugusa. Niteni mimi hapa semaji lenyewe.